Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako. Kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya Club Champion. Ya timu yote ilirudi kambini kwa ajili ya mechi ya Namungo. Kiukweli haiwezi kuwa mechi rahisi, ukichukulia Namungo siku zote tutapokutana nayo wanatupaga game ngumu sana. Ni timu ambayo kiukweli ina benchi nzuri la ufundi, kwa kweli huaga wanatupa wakati mgumu sana, lakini kwetu sisi ni muhimu pointi tatu mechi ya pili. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na uwezo wao na ugumu wao tuhakikishe tunapata alama 3 katika mchezo wa kesho. Sawa. Nimesema haitakuwa mechi rahisi kutokana na mwalimu aliyekuepo kule, ni mwalimu ambaye tulikuwa naye sisi, anajua Simba ilivyo. Kwa hiyo nimeweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi, tutakwenda na tahadhari kubwa sana, lakini yote kwa yote pamoja na ugumu wao na mwalimu, pointi 3 muhimu kesho ni muhimu kwetu sisi. Sawa, swali la pili kwa mwalimu. Kuna wachezaji wote kutoka mchezo wa kesho na vipi kuhusu hali ya Hamza anaendeleaje? Kiukweli kesho tutaendelea kumkosa Hamza, lakini tutaendelea kumkosa Mohamed Baja bado ambaye anaendelea na majeruhi. Wachezaji wote tofauti na wachezaji hao wawili wako kambini na wote wako tayari kabisa kwa mchezo wa kesho. Swali la 3 kwa mwalimu. Coach, Simba imetoka kucheza mechi ya kimataifa siku mbili zilizopita. Unaamini huu muda umetosha kujiandaa kikosi chako ili kupata ushindi siku ya kesho? Nafikiri siku zote nasema hakuna mwalimu ambaye anaifurahia timu yake kucheza kila baada ya siku mbili. Kila mwalimu anaipenda baada ya mechi apate muda kidogo kuweza kujiandaa mechi yake, lakini ndio ratiba ilivyo na tuliona mapema kabisa. Kwa hiyo lazima tuende kutokana na ratiba. Tutajitahidi kwenda na ratiba ilivyo, na kwa sababu tulikuwa tunaifahamu, basi nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Swali la 3 kwa mwalimu. Asante sana. Ni kweli tulitengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo wa kwanza dhidi ya Fountain Gate, na nafasi chache tulizigeuza kwa magoli. Kwa hiyo tulirudi katika uwanja wa mazoezi baada ya mechi ile, pale tulikuwa tuna mechi ya international. Kwa hiyo focus yetu tena ilikuwa kwenye international mechi. Tumerudi jana kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiukweli tumeweza kufanya marekebisho hayo, na leo tuna session ya mwisho kabisa. Tutaendelea kuhakikisha nafasi tunazozipata kesho basi ziwe ni magoli. Sawa, nikushukuru sana mwalimu. Asalamu alaykum. Nipo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa Simba. Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Tumetoka kucheza mechi ya kimataifa juzi. Tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Walimu wameona mapungufu yapo wapi na wameweza kufanyia kazi ndani ya siku mbili. Kwa hiyo tunaamini kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo wana timu nzuri, wana benchi la ufundi nzuri. Tunaamini itakuwa mchezo mgumu, lakini kwa upande wetu tulivyojiandaa tunaamini tutapata matokeo mazuri kesho inshallah. Kwanza najua ugumu wa mechi kwa sababu naijua Namungo kwenye mechi kubwa kama hizi. Wana timu nzuri na wana morali ya kufanya vizuri, ni timu nzuri. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi ngumu na nimejiandaa vizuri kwenda kucheza kwenye timu ambayo nimetoka kucheza msimu uliopita. Naamini kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kufanya vizuri na naamini itakuwa mechi nzuri na tutapata matokeo mazuri kesho. Sawa, swali la pili kwa mchezaji. Tukiwa kama wachezaji tupo tayari kufanya na kazi na mwalimu yoyote, kwamba sisi utayari wetu ni mzuri kupokea kile ambacho mwalimu anatupa kwenda kukifanya uwanjani. Kwa hiyo mabadiliko ya walimu kwetu sisi haitupi changamoto sana, kwa sababu kila mwalimu anakuja na mbinu zake na sisi tupo tayari kuzipokea na kuzionyesha kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo sisi utayari wetu ni kumpa ushirikiano kila mwalimu ambaye anakuja na benchi ambayo ulipo kwa hapo ushirikiano kuhakikisha tunafanya vizuri na tusitoke nje ya malengo ya timu. Sawa, swali la 3 kwa mchezaji. Siku zote
mmejiandaaje ili kutafuta pointi 3 kwa Namungo ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa Simba? Tulichojiandaa ni kusikiliza maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi. Benchi la ufundi limeangalia Namungo jinsi wanavyocheza, na sisi wenyewe tumepata muda wa kuangalia kwenye mechi zao mbili ambazo wamecheza wakiwa nyumbani. Ni timu ngumu, ni timu nzuri kama nilivyosema awali. Wana benchi la ufundi nzuri na wachezaji wazoefu pia. Kwa hiyo kwetu sisi kitu ambacho tumejiandaa nacho ni kupokea yale ambao walimu wameona ni mapungufu kwa wapinzani wetu kesho ambao ni Namungo. Kwa hiyo sisi tupo tayari na tunaamini inshallah matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wetu kesho. Sawa. Natoe swali la bonus kwa nyinyi. Swali la bonus kama lipo. Kwanza kabisa tunawashukuru, kabla ya kuahidi niwashukuru kwa sababu wanatusupport sana, na tumetoka kucheza mechi ya kimataifa bila uwepo wao uwanjani. Kiufupi tunaomba waje uwanjani kwa wingi kesho kutusupport kwa sababu tumetoka kucheza mechi ambao wao hawapo uwanjani. Kwa hiyo tunaamini kesho wakija nguvu yao, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, wanatupa nguvu. Kwa hiyo naomba wawepo uwanjani, watokee, na sisi tunaahidi kufanya mazuri na tuna hamu kufanya mazuri kwenye mchezo wa kesho inshallah. Shukrani sana. Shukrani. Natakia kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho. Roman TV, habari na burudani kiganjani mwako.